الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. بعدكم يكم حميدي الله سبحانه وتعالى kumtakia ziada rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni ndugu zangu Waislam kwenye haraka yetu ya 72. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha, kwa sababu unajua miongoni mwetu kuna wale ambao tume usiku mzima kwa katika ibada ya qiyamul layl, kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, lakini tumeamka ili tuwe tayari kumsikiliza shekhe wetu ambaye tumpenda sisi wote, naye ni Shekhe Huseni Malande. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, leo shekhe wetu ametuandalia mada kwa jina kwamba vitendo vizuri au vitendo vyema baada ya mwezi wa Ramadhani. Wengi miongoni mwetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliweka mguu kwenye gazi au kwenye accelerator ili na kufanya vitendo vingi sana vyema ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali linakuja hapa, je, baada ya Ramadhani ndio itakuwa ni full stop tumesimamia hapo au tutaendelea vipi? Kwa hiyo ni swali ambalo kwamba Sheikh Huseni Osman Malande atalijibu inshallah. Basi sina budi ila kumkaribisha Sheikh Hussein kwenye mic. Karibu Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Shukran jazakallahu khairan. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على خير خلق أو خير خلقه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صلوات ربي وسلامه عليه. ndugu Islam, hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe, Mola ambaye aliyotupatia kwa kila ambacho tunachomwomba, hali ya kuwa sisi tuna muasi na yeye akawa anaturuzuku na kutupatia afya, na rehma na amani ziwe juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na jamaa zake na yoyote ambaye mwenye kumfata mpaka siku ya mwisho. Amin, amin. Ndugu zangu Islam, kwa hakika tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasatan tuko katika kumi ambao la mwisho, kumi ambao lililotukuzwa kuliko makumi yote ambayo yaliyopita, na hii ni fursa kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ambao tuliokuwa tuko macho ama tuko hai, na yabidi tuweze kuifaidikia fursa kama hii kwa sampuli nyingi ambazo za ibada
na tauba na kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tunajikaribisha katika masiku ambayo yaliyokuwa yamepita. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufunga Ramadhani katika kumi la kwanza na kumi la pili, na sahihi tukiwa katika kumi ambao la mwisho, ikiwa tumelianza masiku kadhaa. Kwa mbele yetu kuna swala ya Idi ambayo inaokaribia, ama wajibu wengine ambao unaotupasa tuutende baadaye katika baada ya kuisha huu mwezi ama mwisho wake. Lakini lengo langu ambao unaolenga, ama umuhimu ambao unaolenga, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ulio bora kuliko miezi yote, mwezi ambayo ibada yake unaoipenda ya sunna, ibada ambayo isiyokuwa wajibu ukaweza kulipwa sawasawa na mtu ambayo aliotenda wajibu katika miezi mingine ambayo isiyokuwa ya Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajibisha ndani yake aweze kuabudiwa kwa funga ama kwa saumu ama kwa ibada ambayo ya kujinyima kula na kunywa kwa ajili yake yeye. Na wengi wamemwitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada kama hii. Tukajinyima kula, tukajinyima kunywa, tukajinyima kusikiliza, tukajinyima kuangalia, tumejinyima mengi kabisa kwa sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kuna wengi wetu wengine ambao grupu fulani kama mnazifahamu zilizokuwa zinatekeleza ibada ya kuabudu majini kwa kila masiku katika miezi mingine, lakini pindi ambapo inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wana kitu ambacho wanachokiita kufunga kiwanja, basi ni kusimamisha makosa ambayo ilikuwa inatendeka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuzungumzia hao watu, lakini lengo ambao mwalimu huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotutumia ili aje atufundishe tabia nzuri, ili atufundishe tabia mzuri ya kuweza kuishi nayo, ama Muislamu ambapo anapotakikana aishi na tabia kama hii. Alhamdulillah, wengi katika Waislamu wamejua ni lengo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia pindi ambapo alipotuwajibisha katika funga hii ya saumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama vile ambavyo ilivyowajibishwa ibada hii ya saumu umma ambao waliopita kabla yenu nyinyi, lengo na maana ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhamdulillah, wengi wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliokuwa hawasali basi hata kama fursa inawanyima kwenda misikitini, lakini majumbani wanaswali, masikio yao wakayakata ama wakaziba masikio katika kusikiliza haramu, na walifahamu haramu barabara,
na wakajua ni nini kinachoharibu saumu yao na ni lipi ambalo linapunguza thawabu katika saumu yao. Wakazibia masikio yao ama wakaziba masikio yao katika kusikiliza yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakayafungua masikio yao kusikiliza yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanomridhisha. Wakazibia macho yao kuangalia kisichomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakazimia ndimi zao ama ulimi wao katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiyomridhisha. Na viungo vyao vingi wameviziwia kwa kutenda yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kupata takwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia pindi alipotuwajibisha katika ibada hii tukufu ya funga. Lakini swali liko hapa. Je, mwalimu huyu mafunzo ambaye aliyotupatia ama anaoendelea kutupatia bado, je, ni tabia ambayo tutaenda nayo katika masiku ambayo yajayo? Je, ni tabia ambayo tutaishia nayo kwenye darasa tu, tutakapotoka nje ya darasa basi tukabakia na tabia zetu ambazo tulizokuwa nazo hapo mbeleni? Je, lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni nini? Aabudiwe pekee katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mingine asiye? Je, yule mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani akarudi kule ambapo alipokuwa ametoka kama kwamba Ramadhani haikumfunza chochote, saumu yake imekuwa namna gani mtu kama huyo? Ni maswali mengi pindi ambapo tutakapoweka question mark na tukienda kutukiulizana. Na itachukua muda mrefu kuenda kujibu katika haya maswala jawabu lake. Lakini nijaribu kuweza kufupisha ili tuelewe, na kwa kila Muislamu nadhani anaelewa ni nini lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea lengo na maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kuweza kutuamrisha ibada, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuweze kumcha kisawasawa na kuitekeleza ibada kama hii mpaka pindi ambapo mauti yatakapotufikia. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii amri hii anapatiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si ya kwake peke yake, bali ni wafuasi wake wote kwa pamoja, ama Waislamu kwa pamoja. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwabudu Mola wako mpaka kifo ambacho kitakapokufikia, mpaka kifo kitakapokufikia. Mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo inatubainikia ama inatupambanukia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake ambazo alizoziamrisha nyingi katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tutasema ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha ziweze kudumishwa ibada hizi. Ni ibada ambayo isiyokuwa na kikomo, isipokuwa kikomo chake ni kifo, ndicho ambacho kinachozuia. Ila isipokuwa nikiangalia naona labda ni ibada ambayo
ambayo Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala ameifanya mara moja ni kwa sababu ni ibada ambayo inataka kutekelezewa sehemu ya mbali. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kwa kuondoa mashaka, kwa kuondoa uzito, akaiwajibisha ibada kama hile katika umri wetu ama katika uhai wetu mara moja. Hii ndiyo naoona tu, nao ni ibada ya hija. Ibada ya hija, katika ibada zote Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala alizoziwajibisha umma ama viumbe vyake, zimekuwa ni ibada ambazo zinazoendelea zisizokatika, ila isipokuwa ibada ya aina moja tu ndiyo iliyowajibishwa binadamu katika uhai wake wote, hawezi kuja nayo mara hii moja, nayo ni ibada ya hija. Na lengo na maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo iweka ibada hii katika uhai wa mwanadamu wote ikawa ni mara moja, ni kwa sababu ya kuondoa uzito na mashaka juu ya viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwa sababu viumbe wanaishi sehemu mbalimbali, na ibada hii si ibada ambayo inaweza kutekelezwa kwa kila pande, bali ni sehemu moja tu, ndipo ambapo inapotaka kutekelezwa itakuwa ni mashaka juu yao, itakuwa ni uzito juu yao, na hawatoweza waja wangu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya katika uhai wa binadamu ama uhai wa Muislamu katika umri wake wote, ikawa ibada hii inamwajibu mara moja, kisha ikawekwa pia liman istataa, kwa mwenye kuweza. Pamoja nikawa kwamba ni mara moja katika uhai wake, ikawekwa kwa mwenye uwezo, asiyokuwa na uwezo pia hata hiyo mara moja pia inaanguka juu yake wajibu kama huo. Hapa ndipo ambapo utakapoona dini ya Uislamu ni dini ambayo inaenda pamoja na hali za watu vile ambavyo ilivyokaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe ameviumba yeye mwenyewe, kisha akajua ni jambo gani ambao watakayoliweza na ni jambo gani ambao wasioliweza. Utakapoambiwa lifanye jambo, basi halikuwa ni nzito juu yako, Mwenyezi Mungu aliyokuumba akalifanya ni wajibu juu yako, basi halikuwa ni nzito kwako wewe. Iliyokuwa zito amenijua, kwa sababu yeye ndiye aliyokuumba na akajua kabisa nitakapomwamrisha kiumbe changu jambo hili, basi litakuwa ni nzito juu yake, na hili halitokuwa ni nzito juu yake, akaliweza. Kwa hivyo pindi utakaposema mimi siwezi kwa jambo ambalo unaoliweza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kabisa kwamba hili jambo ni jepesi kwako, wala si uzito, bali maasi na ushaitani na kufuata nafsi yako ndiyo inakusababisha uweze kutamka matamshi kama yale, lakini si kwamba uwezo ambao hauko nao. Ibada ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajibisha katika uhai wa mwanadamu mara moja, ili kwa kuondoa uzito, kwa sababu inatakikana ibada hii iweze iweze kutekelezwa katika sehemu ambao maalumu, ambapo ni pamoja ni sehemu moja na hapo si sehemu nyingine, ila isipokuwa ni Makka al-Mukarrama, ni Makka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaelezea masahaba zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibishia ibada ya hija. Sahaba wanaulizia, afi kulli amin ya Rasulullah, ni kwa kila mwaka mtume Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajibu? Hapana, si kwa kila mwaka, bali katika uhai wa binadamu ni mara moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, lauti ingelikuwa kwamba ingelikuwa ni wajibu kwa kila mwaka mtu aweze kuitekeleza, wangelishindwa. Basi ingelikuwa kwamba Mwenyezi Mungu sasa ni kukusanya viumbe vyake ni kuwaweka ndani ya moto. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adil na ni mwadilifu, na viumbe amewaumba wenyewe mwenyewe, na akajua ni jambo gani ambao wanaoliweza na ni jambo gani ambao wasioliweza.
Na hapa inatubainikia ya kwamba kutenda matendo mema na kuyadumisha ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanayotakikana Muislamu aweze kuyahimiza. Kwa sababu ikiwa ya kwamba tumejua ibada za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala zimewajibishwa kwetu kwa yani kwa milele, inaziwiliwa ni kifo peke yake, hapa ndipo ambapo panapobainika ya kwamba katika ibada kuzitekeleza ibada ambazo ili ziweze kuendelea ni katika mambo ambayo yanahitajika kwa Muislamu aweze kuyatafuta na kuendelea na ibada kama hii mpaka siku ambapo mauti ambapo yatakapoingia kati yake yeye na kati ya uhai wake. Na hapa mtu akaitwa mu'min. Akaitwa mu'min kwa sababu gani? Amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameitwa mu'min kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutekeleza wajibu ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyofanya nini? Aliyomwajibisha. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawasifu waumini anasema alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-Azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu waumini sifa yao ni ipi? Yu'minuna bilghaib, wanaamini katika mambo ambayo yaliyokuwa katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao hayaonekani wakati kama ule. Wa yuqimuna as-salah, na sala huisimamisha. Wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sujudu na rukuu, kwa kuitekeleza ibada ambayo ya swala. Wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapatia mali riziki tuliyoipatia. Wa mimma razaqnahum, na vile ambavyo tulivyowapatia baadhi, si vyote, hawatoi vyote walivyopatiwa. Wa mimma razaqnahum, na vile tulivyowaruzuku baadhi yao, baadhi yake wanatoa walipopatiwa Mwenyezi Mungu katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopatia, basi wakao wanajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia maskini, kwa kuangalia ambao wasiojiweza, hawapatii mali yao yote, lakini wa mimma baadhi, wa min ba'dhi ma razaqnahum, baadhi tulivyowaruzuku, baadhi ya vile tulivyowaruzuku, yunfikuna, wanavitoa. Sasa malipo yao yatakuwa ni nini? Watu kama hawa ambao waliokuwa na imani, imani yao haikubaki kwenye moyo, imani yao haikubaki kutamkwa ulimini, bali imani iliwapelekea waweze kusibabisha swala, imani iliwapelekea waweze kutoa sadaka. Hiyo ndiyo imani, ndugu zangu Waislamu. Hiyo imani ya kutaja mdomoni mimi ni Muislamu, basi Uislamu wako haukuamrishi kuweza kuachana na maovu wala kutenda mema. Ni Muislamu wa aina gani? Ndiyo Uislamu Mwenyezi Mungu aliyoutaja ndani ya Qur'ani, kama Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoutaja ndani ya Qur'ani ni huu. Ni imani ya kuamini katika moyo na vitendo kuweza kufanya. Nipo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipopatikana waumini hawa kwa sifa za imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Au watu wenye sifa hizi ni watu ambao waliokuwa na muongo,
uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwafakanisha uongofu kwa sababu wao waliutafuta uongofu. Uongofu waliutafuta. Sasa baadamu wameutafuta, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akawapatia. Ala hudan, ulaika ala hudan. Hao wako juu ya uongofu. Si ndani ya uongofu. Wako juu ya uongofu. Maana ndivyo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala alivyotaka. Wa ulaika humul muflihun. Sasa je, wakiwa wako juu ya uongofu watakuwa namna gani watu hao? Wamefaulu. Hao ndio watu ambao waliofanya nini? Waliofaulu. Sasa kwa kutaka fauz, ni lazima ibada zetu ndugu zangu Waislamu ziwe ni ibada ambao zenye kuendelea. Mwenyezi Mungu akiondoa hii analeta hili. Mwezi wa Ramadhani unaisha. Utakapoisha mwezi wa Ramadhani, basi badala yake Allah Subhana wa Ta'ala akaleta tena funga zingine ambazo zilizokuwa si wajibu. Si wajibu hukulazimishwa, bali ujilazimisha wewe mwenyewe. Mafunzo uliyopatiwa kwenye darasa, elimu uliyopatiwa ndani ya klasi shuleni kule, basi wakati unapoenda kazini huko uweze kutumikia kile kilichosomeshwa, ulichosomeshwa. Ni lazima masomo tuliyopatiwa na mwalimu Ramadhani tufanye nini? Tuwe ni wenye kutoka nayo, usikue wale ambao waliosomeshwa kisha wakatoka kwenye klasi haliokuwa hawana chochote na wazazi wao wakawa wamesumbuka kutoa mafii mashuleni. Kwa hivyo ikiwa kwamba tumefunga sisi na tumejizimia na Ramadhani ikawa imetupatia mafunzo ya aina mbalimbali, baada ya kumaliza Ramadhani tukawa sisi tunarudi kule tulipotoka, je, ishara hii inamaanisha nini? Wanavioni wanasema Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu, wanasema miongoni mwa ishara ambazo zinazoonyesha mtu huyu hakukubaliwa Ramadhani yake wala katika kheri hakuweza kuwafikiana nayo, japokuwa amejinyima kula na kunywa, katika ishara inaonyesha kwamba haikukubaliwa hata mmoja katika yale aliyotenda, ni kurudi katika makosa ambayo aliyokuwa ameyatubia hapo mara kwanza, ambayo aliyoacha hapo mara kwanza, baada ya Ramadhani kuisha akarudi vile vile katika makosa ambayo aliyokuweko. Kwani inaonyesha huyu mtu alikuwa hakutubu? Kwani inaonyesha huyu mtu ilikuwa ibada yake ni ya kujionyesha? Kwani inaonyesha huyu mtu alikuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu, bali alikuwa anajionyesha kwa watu yeye ni mchaji Mungu, na uchaji Mungu wake ulikuwa si, ambao ulikuweko ilikuwa ni mambo ya kujionyesha onyesha. Kwa hivyo angalia mizani, ishara ambayo inakupatia ya kuwa umefaulu katika Ramadhani ama umehasarika, bali Ramadhani yako ilikuwa ni yenye kujinyima kula na kunywa tu, wala haukurudi na thawabu hata moja. Angalia utakaporudi katika shimo ambao uliokuwa hapo mara kwanza, katika makosa ambao uliokuweko hapo mara kwanza ulikuwa unatenda, baada ya Ramadhani ukarudi tena, basi haukukubaliwa chochote ambacho ulichokuwa umelitenda umekitenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala atujalie wale ambao waliokubaliwa Ramadhani yao, na atujalie wale ambao funga zao zimekubaliwa, na atujalie miongoni mwa wale ambao waliofaidika na mwalimu Ramadhani alichowafundisha, basi mafunzo yao wakawa wamefaidika nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala katika faraidhi zake ama wajibu zake, basi amezifaradhisha juu yetu zifanye nini? Ni zenye kudumishwa. Na katika ibada ambayo yenye kudumishwa ni miongoni mwa ibada katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, na ni miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayapenda sana. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Aisha radhiyallahu anha
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته، وكان إذا نام من الليل أو مرض صلى من النهار 12 ركعة. هذا anatuambia Aisha radhiallahu anha kwa kutupa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni namna gani ambapo anapenda kuweza kudumisha ibada. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mwenye kupenda sana akifanya jambo basi aweze kulidumisha, na alikuwa katika kuonyesha ya kwamba miongoni mapenzi yake kutufundisha sisi kwamba katika ibada ambazo wakati unapozitenda zina ni vyema zaidi uweze kufanya nini kuzidumisha. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi usingizi utakapomshinda, yani kutekeleza ibada fulani ambazo alizokuwa anazitekeleza katika anazitekeleza usiku wa manane, akashindwa kuzitekeleza kwa sababu usingizi ukawa umempitia, amelala, akija kuamka wakati umepita, ama amekuwa mgonjwa, basi alikuwa anasimama mchana akiswali rakaa 12 baada kulipa lile deni ambao alikuwa anafanya, ama kawaida ambapo alikuwa anakufanya akilipe ili isikuwe nafasi ile ambayo imekuwa wazi. Allahu akbar. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ni binadamu, unaweza ukapitikiwa, lakini unaonyeshwa pindi itakapokupita wajibu fulani ambao ulikuwa umehudumisha, utakapokupita uko na chansi ya kuweza kuilipa. Mfano mdogo tu, ulikuwa ni mwenye kuswali msikitini rak'atain kabla subh, khairun min ad-dunya wa ma fiha au wa ma alaiha, rak'a mbili zinazoswaliwa kabla ya sala ya usubuhi ni bora kuliko vilivyokuwa ndani ya dunia ama vilivyokuwa juu ya mgongo wa dunia, ni bora. Sasa wewe ukawa kwa kila mara bidii yako na jitihada yako ilikuwa ya kwamba uweze kupata fadhila kama hizi, lakini binadamu siku moja usingizi ukakupitia ama ukakushinda usingizi, ulipoamka ukakuta kwamba watu wanaswali ya kwamba swala ya usubuhi, na kweli sheria imekataza baada ya swala ya usubuhi kusiswalie suna yoyote, lakini huyu ambaye mwenye kuswali swala ambayo ama ibada yake alikuwa anaidumisha, rakaa hizi mbili alikuwa ni mwenye kuzidumisha kwa kila mara, ni kama kwamba zilikuwa ni wajibu juu yake, ile yako nayo. Japokuwa watu wengine wamenyimwa, lakini huyu kwa sababu alikuwa yeye ni mwenye kudumisha ibada hii ya sunna hii ya rak'ataini kabla salatu al-fajri, alikuwa anaidumisha, siku hiyo ikamshindwa kwa sababu ya usingizi. Alipoamka akaja msikitini anakuta watu wanaswali, ama alipoamka nyumbani kwake akakuta tayari wakati umeshapita, tayari si wakati wa kuswaliwa sunna tena, bali jua linakaribia kutoka, akasema wacha nifanye nini, nilipe wajibu ambao unaodaiwa. Akaswali swala ya fajiri rak'ataini, alipomaliza chansi uko nayo, chansi yake haijapotea, kwa sababu wanasema mcheza kwao vizuri hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Sasa huyu alikuwa ni mwenye kuidumisha hii ibada, chansi akapatiwa, hata wakati ikiwa umeisha, watu wengine wamenyimwa, wewe mlango uko wazi kwako, ingia. Naona ndugu yangu Muislamu, na hiyo ndiyo ambayo ilikuwa ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha salla salatan ahabba an yudawima alaiha, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala alikuwa anapenda aidumishe. Wa kana idha ghalabahu an-nawm, pindi usingizi utakapomshinda ukampitikia, au wajaun ama maumivu yakasababisha ashindwe kuiswali ile ibada, an qiyamil layl,
kwa kuswali swala ya usiku, swala minan nahari 12 rak'a, ana swali mchana jua ambao limechomoza rak'a 12 kwa kuziba pengo lile ambao lilikuwa limefanya nini, liliyoshindwa kuzibwa kutokana na maradhi ama usigizi. Wa minha anna al-a'mal mudawama 'alayha ahabbu al-a'mal ila Allah wa ila ar-rasul. Na vile vile inatuonyesha matendo ambayo yenye kudumishwa ni jambo ambalo lilikuwa linapendwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaipenda sana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha anasema قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احب الاعمال الى الله ادومها وان قل. Matendo ama amali ambao zinopendezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama matendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyapenda katika ibada muumini ama muislamu anaokuja nazo, ni ibada ambayo Muislamu anazidumisha ama mtu muumini anazidumisha. Wa in qalla, hata kama zitakuwa ni ndogo, hata kama itakuwa ni ndogo, lakini kuliko ule mwenye kufanya ibada ile kwa wingi mara moja, ikawa ni mara moja imeisha moja kwa moja, na huyu anapenda kidogo kidogo. Wacha tutoe mfano, kuna ibada ya sunna ambayo unaifanya usiku kipindi watu wamelala, ama iwe ni mchana, kuna wakati fulani ambao si wajibu wewe juu yako, lakini wewe ukaufanya kama ni wajibu. Itakapofika umejifanyia program ama timetable umejifanyia ya kwamba mimi nitakaposwali swala ya usubuhi, basi mimi na aya tatu za Qur'ani nitakazisoma, ama aya moja katika Qur'ani, ama aya mbili, ama safha moja, peji moja ambao nitakaisoma. Kwa hivyo, lakini ina ibada ambayo inotekelezwa. Aya hii moja ama aya hizi mbili ni ibada ambayo unoitekeleza kwa kila siku pindi utakapofanya nini, utakaposwali swala ya usubuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi kuliko yule ambaye aliyesoma juzu tano ama akasoma juzu kumi ikawa ni mara moja, asiwezi kurudia tena mara nyingine. Kuliko huyu anapendwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, ama anapendeza zaidi huyu mwenye kuisoma aya moja kwa kila siku, kwa sababu anaidumisha, na huyu ameswali juzu moja ikawa ni mara moja. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika mambo ambayo anaopenda ni ibada ambayo yenye kudumishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ibada ambazo anazopenda ni zile ambazo zenye kudumishwa, na hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Masruqa anasema sa'altu Aisha radhiyallahu anha ayu amalin kana ahabba ila Allah ahabba ila rasulih, ni amali gani, ni matendo gani, ni ibada gani ambao iliyokuwa inaopendeza zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ad-daim, amesema ni ibada ambayo yenye kudumishwa, kama vile ambavyo mfano ambao tuliotoa ambao aya moja ama aya mbili unaozisoma, basi unapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye mwenye kusoma juzu moja ama juzu tano kwa siku moja, na siku ya pili asiweze kuifanya tena. Kwa hivyo hapo inatupatia mafunzo ya kwamba yoyote mwenye kupitwa na miradi fulani ambazo alizokuwa anazifanya, yoyote mwenye kupitwa na miradi fulani, alward bi lughatul arabia wanaifanya ward, ni jambo ambao unaolifanya kwa kila mara, una tasbihi ama una sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unomsalia Mtume sallam kwa kila siku, basi mara kadhaa kwa kila siku,
kwa kila siku mara kadhaa unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unafanya nini? Unazidumisha ama una tasbih subhanallah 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 kwa kila siku mara kadhaa, ama la ilaha illa Allah kwa kila siku mara kadhaa? Hizi zinaitwa wird. Ama unasoma aya Qur'ani aya mbili tatu ama safa moja peji moja unaisoma kwa kila siku, hii inaitwa wird. Ni jambo ambao lenye kudumishwa, lenye kutembea. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayopitwa na nyiradi fulani ambazo alizokuwa anazitenda zikampita siku hiyo kwa sababu fulani, haja ya binadamu, dharura za binadamu zikamshindwa, amekuwa ni msafiri siku hiyo ameshindwa kutekeleza, amekuwa ni mgonjwa siku hiyo ameshindwa kuzitekeleza, ama amepatwa na dharura fulani ambazo zikamsababisha asiweze kuifanya ile jambo ambao yeye alikuwa amejiwajibisha kulitenda, lakini dharura zikamzuia, basi anaweza akalifanya wakati wowote chance ambao unampatia kwa kulipa deni lile ambao aliojiwajibisha, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwajibisha. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema man fatahu shay'un, na hadithi anasema Umar yablughu bihi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi ikiwa anamnasibia bwana Mtume sallam ameipokea kwa Mtume Muhammad sallam, anasema nini? Qala man fatahu shay'un min wirdihi au qala min juz'ihi min al-layl فقرأه ما بين صلاة الفجر إلى الظهر فكأنما قرأه من الليل. Anasema yoyote mwenye kupitwa na kitu ama miongoni mwa miradi zake ambazo alizokuwa anazitenda usiku, salatu ala nabii ama tasbih ama takbir au qala min juz'ihi, ama akasema katika fungu lake ambalo usiku ambao alikuwa analitenda usiku katika kisomo cha Qur'an, alikuwa anasoma aya mbili aya tatu kwa kila usiku, basi zikashindwa kwa sababu fulani, faqara'ahu ma baina salati al-fajr ila adh-dhuhr, basi akaisoma kati ya sala ya dhuhuri mpaka sala, so katika sala al-fajr na sala adh-dhuhri katikati hapa, faka annama qara'ahu min al-layl, ni kama kwamba amezisoma usiku. Chansi amepatiwa, wewe mwingine huko nayo. Hii ni kuonyesha kwamba ndugu zangu Waislamu, tunatakikana ibada zetu ziwe ni ibada ambazo zenye kudumu. Ramadhani yetu iwe ni Ramadhani iliyokubaliwa, Ramadhani iwe ni ile ambayo iliyotufundisha kutuzuia maovu. Isikuwe sisi ni wenye kuabudu Ramadhani, bali tuwe ni mwenye kuabudu Mungu wa Ramadhani. Hiyo ni ishara inatuonyesha pindi ambapo ibada zetu tutakaponakili nazo katika miezi mingine ambayo sio kwa Ramadhani, basi tulikuwa hatuabudu Ramadhani, bali tulikuwa tunamwabudu Mungu wa Ramadhani, kwa sababu Mungu yule ambaye aliyokataza maovu uyatende katika masiku mengine, uyatende katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo huyo huyo Mungu ambaye aliyokukataza kuyatenda maovu baada ya Ramadhani. Mungu yule ambaye aliyokuamrisha uweze kusali katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo huyo huyo Mungu aliyokuamrisha katika miezi mingine usiweze kutenda madhambi. Mungu yule aliyokuamrisha umwabudu kwa sujudu na rukuu, ni yule yule aliyokuamrisha baada ya Ramadhani uweze kusujudu na kuweza kurukuu. Kwa hivyo tuweze kufanya nini? Iwe ni wale watu ambao Ramadhani imetufundisha tukawa ni wanyenyekevu baada ya Ramadhani, wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Matendo haya ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kuendelea nayo mpaka yaqini itakapotufikia, na yaqini inayokusudiwa hapa ni mauti, japokuwa kuna wezesi wengine ambao Masha Allah Mwenyezi Mungu awaongoze wakaitafsiri kalima cha yaqin, utakapofikia utu uzima basi mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka utakapozeheka wewe, basi akaunti yako imeshajaa tayari, sasa haina haja ya kuswali na kufunga na mambo mengine, basi usubiri wewe na yaqini iliyokusudiwa, kwamba wakati wewe sasa ushayakinisha, maana akaunti zimeshajaa zote. Si hivyo yaqini
ulamau wametafsiri kalima cha yaqin ni mauti wala si utu uzima. Lakini sidhani kama kuna baadhi ya watu bado wana itikadi kama hiyo, lakini katika miaka ya nyuma kuna watu ambao walikuwa na itikadi kama hiyo, na baadhi ya mashehe wakawa na tafsiri kalima cha yaqin ya kwamba ni kalima cha utu uzima baada ya mauti ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika kudumisha matendo mema, basi mna athari njema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazozipenda. Kuna athari nzuri, na katika athari nzuri ambazo zinazobakia ni nini? Ad-dawamu ittisal al-qalbu bil-Khaliq. Kudumu moyo kufungamana na Mola wake ambaye ama muumba wake. Mnajua kwamba kwa kila mara pindi tunaposwali ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim ni dua ambayo tunaiomba kwa kila siku mara kadhaa. Tunairudia rudia, Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia ambayo iliyokuwa imefanya nini? Iliyo nyooka. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Ni njia ya waumini, ni Uislamu. Kwa hivyo njia iliyonyooka, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima, mwisho wema, kwa sababu kwa kila mtu yub'athu ala ma mata alayhi, kwa kila mtu atafufuliwa siku ya kiyama, basi mwisho wake amemalizia namna gani? Ndugu yangu Muislamu, kama ulikuwa umehiji, umefunga miaka kadhaa katika umri wako mwezi mtukufu Ramadhani, lakini mwaka huu ukakushindwa kufunga kutokana na waasi wako, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukashindwa, basi ndugu yangu Muislamu, na ukafa kwa hali kama hiyo, hazitoangaliwa Ramadhani ambazo ulizokuwa umezitenda hapo mbeleni. Basi utaangaliwa, je, huyu sasa ni mkataaji wa Ramadhani? Haitoangaliwa huko nyuma, bana huyu alifunga miaka kadhaa, miaka 50, miaka 70 alifunga. Hii uliokataa, mauti yakakufikia hali ya kuwa umekataa Ramadhani ambao iliyokuwa kifo chako kimekaribia, ama umekuwa ni mwenye kufishwa hali ya kuwa wewe ni mkataaji wa Ramadhani, zile zingine zote zinaenda sifuri, ina hisabu inaanza hii uliokataa. Kwa hivyo wewe ni mkataaji wa Ramadhani, na unakataa ni mwenye kukataa kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni maasi, na mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. Na yoyote mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi yeye malipo yake ni moto ambao wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde nao. Ndugu zangu Waislamu, katika kudumisha amali nzuri, basi ni ufungamano wa moyo, unafungwa moyo na muumba wake, unaonyesha moyo huyu ndiyo muumba wako. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo unavyotakikana. Kwa hivyo wakati huo moyo unakuwa ni wenye kupata nguvu kabisa, kwa sababu moyo umefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moyo huu unazidi na yakini na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapata nini moyo kama huu? Tawakkal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzuia moyo kama huu, ama mtu moyo kama huu, kwa kila shari, na hamu zake ama matakwa yake ambayo anotaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia kiurahisi, kwa sababu ni mtu aliyefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Na yoyote mwenye kumperejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtosheleza. Na ni nani mwenye kumterejea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni yule ambaye aliyofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si mwingine. Kwa hivyo hapa ndivyo baadhi ya wanavioni wanasema
واعتبر بعض أهل العلم هذا الأثر من أحكام التي شرعت من أجلها الأذكار المطلقة. Wanasema baadhi ya wanavyuoni, na hapa ndipo ambapo wamefahamu ama wamegundua katika hikma ambazo ama busara ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowajibisha azkar, miradi ambazo zisizokuwa zimefungwa sehemu yoyote ama zisizokuwa miradi zilizoletwa na sababu yoyote ama na miradi ambazo zinazoletwa na sababu fulani. For example, wakati ambapo tunaposwali kuna azkari ambazo tunazokuja nazo. Kwa hivyo hizi ni azkari ambazo zinafuatwa na zimeletwa ni sababu. Ulipopiga salamu, salamu alaykum, basi Allahumma anta salamu minka salam tabarakta ya dhal jalal al ikram. Kuna dua ambapo unapoingia nyumbani, unapotoka nyumbani, unaingia chooni. Hizi ni miradi ambazo zinazoletwa na sababu. Kuna nyiradi ambazo zisikuwa na sababu yoyote. Ipale pana Mtume sala anasema kalimatani hafifatani fil lisan faqilatani ala al mizan habibatani inda ar rahman wa hiya subhanallahi al azim subhanallahi bihamdi. Hazijafungwa sehemu yoyote hizi wala hazijaletwa na sababu yoyote, lakini ni targhibu watu waweze kufanya nini, kuweza kupendezeshwa, waweze kuonyeshwa kwamba thawabu namna gani ambazo unazozifanya unazozipata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno mawili ama matamshi mawili ambao ni mepesi katika ulimi kuyatamka na ni mazito katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yao yanapendwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده ني كلمه تكون تنزهيش الله سبحانه وتعالى من كل نقص وعيب ني كلمه ambayo unachotamka kwa kumfutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana kwa kila aibu na ukasoro. Naam, hii hapo wanavyoona wanasema ni sababu yake, ambapo wamegundua kwamba hii ni kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea azkari hizi ili moyo huu kwa kila mara uwe umefungamana na Muumba. Sala ambazo zinazokuja kwa wakati, nyiradi ambazo zinaoletwa baada ya ibada fulani kufanya, nyiradi ambazo zilizowekwa hazikuwa na wakati na zisizofungwa na sababu yoyote. Tembea ikiwa wewe unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya salatan wahidan sallallahu alayha biha 10, mwenye kuniswalia sala moja basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamswalia yeye mara 10. Haujaambia eti baada wewe utakapoamka ama utakapovaa nguo, la, utakapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu, wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuswalia wewe mara 10. Na pili, ambapo utakaposema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda, nayo yatajazia katika mizani yako ya hasanati. Sababu iliyokusudiwa hapa, ndugu zangu Waislamu, unatakikana moyo huu uwe kwa kila mara unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wakati ambapo itakapokuja kifo, nasema nasomee suratu Yasin, moyo wake upozwe. Wako wapi mashehe wasomaji? Basi kaini pembezoni, sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Huyu mtu kama alikuwa yeye mwenyewe kwa kila mara ni mtu wa la ilaha illallah, inakuja kwa izi wepesi kabisa, kwa sababu yeye akitembea alikuwa ni la ilaha illallah, yeye akiswali alikuwa ni la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwafakanisha katika pale alipokuwa anaswali ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu niongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Sasa leo ni wakati wa kulipwa jambo ambalo alikuwa analiomba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina jahadu fina
lanahdiyannahum subulana, na wale ambao waliotenda bidii, waliokuja na juhudi ili watupate sisi, ili wapite katika radhi zetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia yetu, ihdina sirata almustaqim, tutawaongoza katika njia hii ambayo iliyonyoka, kwa sababu walikuwa wao wanatembea katika njia ile na wakiomba kwa kila mara. Sasa leo ni wakati ambapo wanapofanya nini, wanahitaji kuweza kulipa maombi yao Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wao ukawa umefungamana katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mara. Kwa hivyo pindi sakaratul mauti inapowafikia, moja kwa moja ni jambo ambalo linakuwa ni automatically linakuja lenyewe, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni mwenye kulitamka. Niwahadisie kisa kidogo ambacho kilichokuwa kimetokea katika Saudi Arabia. Vijana wawili ambao wakiwa kwenye gari, mmoja alikuwa ni msomaji wa Qur'an, akiyapenda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyasikiliza na kuyasoma, na mwingine alikuwa ni msikilizaji muziki na kupenda. Wako kwenye safarini kwenye gari, huyu yuko na earphone katika masikio anasikiliza Qur'ani, na huyu ako na earphone katika masikio anasikiliza music, na huyu mwenye Qur'ani anaradded kalima cha msomaji kukiripiti katika mdomo wake, na huyu anaripiti yani maneno ya ule mwimbaji kupitia katika mdomo wake. Mara moja accident ikatokezea, kifo kimekuja, sakaratul maut, kifo kinapiga mlango. Huyu bwana msomaji wa Qur'an yuko katika sakaratul maut, kinywani kwake kunatoka maneno matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu yuko katika sakaratul maut, kinywani kwake kunatoka maneno machafu yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Automatically, apende asipende, yanatoka. Na huyu msomaji wa Qur'ani, apende asipende, yanatoka maneno matakatifu. Na hivyo ndivyo nafsi zao zinavyokatika, hali ya kuwa huyu anamalizia kwenye mdomo wake akitamka matamshi ya Qur'ani, na huyu nafsi inamtoka, hali ya kuwa yeye nafsi yake inakatika akiwa kwamba ni mwenye kuimba. Ni jambo gani lililosababisha? Jambo lililosababisha, huyu alidumisha dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anayatamka maneno matakatifu ya Allah, anasikiliza maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akayadumisha. Ihdina sirata almustaqim, imekuja kwenye kifo, inamuongoza hali ya kuwa anakufa radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa yeye kuradhi ameridhiwa. Na huyu kadumisha ufasik, mauti yanamfikia, anakufa hali ya kuwa yeye amenyimwa uongofu, hakunyima bali amejinyima yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hamnyimi mtu jambo ila isipokuwa yeye mwenyewe, mtu ambao anajinyima yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, fa innal mar yub'athu ala ma mata alayhi, Bwana Mtume swalla anasema mtu hufufuliwa siku ya kiyama katika jambo ambayo aliulifia juu yake. Ikiwa umekufa katika mambo mema, basi utafufuliwa katika mambo mema. Kuna wenzetu wengine mwenye bahati mzuri wanakufa hali kuwa kwenye sujudu, wanamsujudia, wameweka bapa lao la uso kwenye ardhi, malaka almauti anawafikia katika hali kama hii. Bahati iliyoje mzuri! Na wenzetu wengine wanakufa wakiwa kwenye vilabu, wana maasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakitenda maasi ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utujalie Ramadhani ile ambayo iliyotufunza
ya ikatufunza uchaji Mungu, uchaji Mungu huu ukawa tumenakili nao ama tumevuka nao mpaka miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wale ambao waliofanyiwa feri kuifanya kwao ikawa nyepesi, shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzibilie. Kwa hivyo katika athari nzuri katika kuidumisha, katika athari nzuri yani amali nzuri kuidumisha, kupatikana athari ama ni sababu miongoni mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpenda ule ambao mja, na kupata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao wenye kutubia, at-tawwabin, wenye kutubia kwa wingi. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia kwa wingi, na anapenda wale ambao wenye kujitaharisha kutokana na makosa ambao walioyafanya. Anasema Sheikh Abdul Rahman As-Saadi rahimahullahu ta'ala akitafsiri katika kalima cha hii yuhibbu al-mutatahirin ay yuhibbu at-tawabin min dhunubihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale ambao wenye kutubu kutokana na makosa yao, ala dawam, daima daima, kwa kila wanapoteleza basi wao wanafanya nini, wanakuwa wenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhibbu al-mutatahirin ay al-mutanazzihin 'anil athaam, wenye kujitakasa na kutenda maovu. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema bana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man 'ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Tumesema mwenye kudumisha matendo mema anapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akipata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faida ambayo anaoipata ni ipi? Bana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man 'ada li waliyan, ni hadika hadith al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kumvukia mipaka kipenzi changu, wali wangu, basi faqad adhantuhu bil harb a'lantu bi anni muhariban lahu, namjulisha ama namtangazia kwamba mimi nitapigana na yeye. Naam, nitapigana na huyu mtu kwa sababu amemvukia mipaka kipenzi changu mimi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yote yanapatikana kwa sababu ya kuweza kufanya nini, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kimalizia katika hadithi moja, naona wakati unakuwa ni wenye kuyoyoma, katika kudumisha matendo mema, miongoni mwa athari nzuri ambazo zinazopatikana katika kudumisha matendo mema, kupata msamaha wa madhambi. Mtu husamehewa madhambi yake bila mwenyewe kujua. Kwa sababu ya nini? Matendo mema yale ambayo mwenye kuyadumisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaulizia masahaba zake, anawaambia yani ara'aytum, munaonaje, law anna babi ahadikum, law anna naharan fi babi ahadikum yaqtasilu fi kulli yawmin khamsa salawatin hal yabqa min daramihi shay? Qalu bala ya rasulullah. Qalu la ya rasulullah. Anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munaonaje ama niambieni, yule ambaye aliyokuwa mbele ya mlango wake kuna pita mtu wa maji, kisha akawa anaoga kwa kila siku mara tano, je, kwenye kiwiliwili chake kutabaki uchafu mtu kama huyu? Wanasema hapana, hakutobaki kwenye mwili wake chochote, kwa sababu hana shida ya kulipia maji. Maji yanapita mbele ya mlango wake, pindi anapojisikia tu anaingia anaoga,
mara tano kwa siku, mtu kama huyu kwenye mwili wake hakutobaki uchafu wa aina yote. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu anatuambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia masahaba zake, anasema kadhalika mathalu salawatul khams, huo ni mfano wa sala tano, tahtariquna tahtariquna ila sallaitum dhuhra ghasalatha, mutaingia makosa, mutaingia makosa pindi ambapo dhuhuri itakapokuja inafuta yale makosa, kisha munaingia makosa alasiri ikija inafuta yale makosa, munaingia makosa magharibi inapokuja inafuta, munaingia makosa insha itakapokuja inakupangusa makosa, thumma tanamuna wa antum aminun, kisha mnalala hali ya kuwa nyinyi ambao hamna madhambi. Tayari automatical ibada zinaenda kufanya nini? Zikufuta makosa. Ndiyo bwana Mtume sallam anasema ar-ramadhanu ila ar-ramadhan mukaffiratu lima bainahunna idha ijtanibal kaba'ir, ramadhani mpaka ramadhani basi huvuta makosa yaliyokuwa baina hapa na hapa, pindi makosa madhambi makubwa makubwa ambayo yatakapotolewa ama mtu atakapoepukana na madhambi makubwa makubwa, shirk, qatl, an-nahb, zina, haya pindi mtu atakapoepukana nayo, basi haya madogo madogo haya in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, mtakapojiepusha makubwa haya mnaokatazwa kuyatenda kwake, basi tutasamehe haya madogo madogo tutasamehe. Ndugu zangu Waislamu, naona wakati kama dakika zangu zimeisha na zilizobakia, basi insha Allah pale sijaeleweka, insha Allah mnaweza, fursa mko nayo, mnaweza mkaulizia insha Allah, tuweze kufafanua na paweze kufahamika vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie Ramadhani yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala makosa ambayo tuliyotenda katika miezi mingine, basi ikawa ni Ramadhani ni yenye kutusamehe sisi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada kama hizi, katika kumtii kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafa hali ya kuwa sisi Allah ameturidhia, na tukafa hali ya kuwa tunamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. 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 Insha Allah hapo ndipo ambapo nitakapokomea insha Allah, na wakaribisha. Shukran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.